Huzi ni mwalimu wangu huyu. Mwalimu Dan. Kai, maisha imempiga aje. Pia sema taifa nikiwa kwa maisha, si, mimi ni kichwa maji, mimi ni kichwa bongo, mimi ni kichwa yangu ni empty. Saa hii niko na pikipiki yangu. Yeye ndio huyu yako hapa. Anapiga selfie na simu ya kaduna. God have mercy upon us. Ni macho yangu, Mwalimu Dan. Okay. Hey. Okay. Umepotea sana. Uta kuniumiza. Masha yeah. Mekupiga aje. Mkono ngumu kama miti. Si unisaidie ka lift bana unifikishe pale kwa stage. Eh? Nikufikishe kwa stage? Eh, kwa stage. Ulisemanga mimi. Nilikwambia utafaulu kwa maisha. So unaona sasa yuko na pikipiki. Very soon. Wewe ulisema mimi nafaulu kwa maisha mimi? Hata mimi niweza tu sijatembea na gari yangu. Eh? Gari yangu nimeacha nyumbani. Ulisema yeah. Mimi sitaki faulu kwa maisha. Mimi sishiki vitu wa darasa. Mimi nimelaniwa. Ujua ngi maisha ya kesho. Maisha ya kesho. Leo niko na pikipiki. Leo unakaa kanyaga mguu. Yeah. Umetaki in mpaka jeans. Yeah. Umevaa Crocs. Yeah. Maisha ile kupiga. Toka mbele. Saidia kali. Toka mbele niende pale. Unajua nisemalo lipo. Kama lipo jiani. Sawa. Endelea kula msemo. Okay, saidia kali. Sana.